Nephew anawashanga zoni yetu hai. What? Whoa, nephew, mambo vipi wewe? Mambo namna gani? Sasa leo nakuja tena kuongea mada fulani hivi na wahusu sisi vidume. Na hii itawafurahisha sana wanawake na kuahidi hivyo. Ila kabla sijaendelea naomba tena niwakumbushe kwamba nipo hapa kwa udhamini mkubwa wa One Africa. Hapo yenu hiyo vijana wangu. Okay, sasa tuendelee. Unajua bana, nimeanza kuwa najifikiria mambo fulani hivi. Unajua kama ukifanya hiki kitu, kama Mungu angeiweza kuifikiria hiki kitu, wanaume wengi sana wasingedanga. Nakwambia hakuna mambo ya kijinga. Ungejifikiria wewe mwanaume kudanga. Sasa subiri nikwambie. Kama wanaume wangekuwa wanazaliwa wakifikia ile ya kufanya mapenzi wanakuwa na balance. Yaani unafanya mapenzi balance yako ni mara 1000, baada hapo balance inakata. Wengi sana nakwambia wangeacha kudanga. Unaingia klabu hivi uko na wanawake kibao nini, uko na washikaji wenzako ni washauri kwamba mwanamke dada nakutaka yule bwana. Unamwambia balance yangu ndogo kweli, sasa nimeibakiza kwa mke tu, lazima niibakize kwa mke tu. Nakwambia wake zetu wala wasingekuwa wanatafuta. Wanakwambia mbakiza balance 30, mwache asichezee. Akizikiisha na mimi nasepa. Kwenye kutongozana unakuwa mwanamke anakuuliza una balance ngapi? Labda kwamba wanaume tungekuwa na balance tunafanya mapenzi mara 800. Na mwanamke anakuuliza baba nimebakiza 161. Anakupotezea. Siku nyingine wanashikaje kupigia sivyo wewe unakuja huko wanangu balance yangu iliyopo nije kufanya nini huko? Hamna mtu angedanga. Nakwambia wewe ifikirie. Hizi kelele kwenda kurudi nini, una balance. Kwanza watu wangekuwa wanakupotezea. Wengi wetu kwanza watatu, yaani balance ikiisha na wewe umekufa. Sasa unajikuta una balance labda ya kufanya mapenzi mara 2 afu una hata mtoto. Unakuwa unafikiria utaenda kwa daktari hadi basi. Na ulikuwa unataka upate. Mimi nakwambia Mungu angetuweza hapo, wanaume hamna, kuisha, kudanga kumekata. Na wewe umeifikiria vile vile. Haya bwana nephew, nilikuwa nakuja kuwakumbusheni tu kwamba tungepata balance sisi ya kufanya mapenzi, wanawake mngefurahi sana. Haya sasa tusemeni tena wote. Mungu ibariki Tanzania. Zoni yetu.